Sasa moyo huo ni maradhi mumtahanun baina da'iyain, ni moyo ambao umo katika mtihani, mtihani ambao uko baina ya wahitaji wawili, wenye kuita wawili. Mwenye kuita mmoja, da'in yad'uhu ila Allah wa rasul, kuna mwenye kuita ambaye anauita moyo huo kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa daril akhirah pia vile vile. Huyo mhitaji anauita moyo huo kwa Mwenyezi Mungu na anauita kwenye mapenzi ya kuipenda akhera. Pia vile vile ndani yake, wa da'in yad'u ila al-ajila. Pia vile vile kuna mwenye kuita mwingine anauita moyo huo kunako kupa za kidunia. Kwa moyo huo upo katika mtihani baina ya hali mbili. Sasa huwa inama yujibu akrabahuma minhu baba. Kwa hiyo moyo huo huwa unaitikia kwa madini ambayo iko karibu naye. Kwa hiyo muhitaji yule ambaye iko karibu naye ndio anaitikiwa. Kwa hiyo akija muhitaji wa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na mnyumba akhera akiwa ndoka wa karibu, basi moyo ule moyo ni maradhi unafuata. Na akiwa yule muhitaji mwenye kuita katika mambo ya dunia na ufisadi na uharibifu akiwa ndio mwenye iko karibu, basi moyo huo moyo wenye maradhi unaitika. Kwa hiyo wa adnahuma ilayhi jiwara. Kwa hiyo moyo ambao uko karibu na maradhi ndio moyo huo ambao una mada mbili, mada ambayo au una madini ya aina mbili, madini yenye kumpeleka akhera na madini yenye kumpeleka duniani. Kwa hiyo anaitwa katika hizo pande mbili, mwenyewe uko karibu naye ndio ataitikiwa. Kwa hiyo huyo ndio unaitwa alqalbu almaridhu, huo ndio moyo wenye maradhi. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni nyoyo za aina tatu. Falqalbu alawwal hayyun, kwa hiyo kipengele cha kwanza cha moyo ni moyo ambao uko hai, moyo wenye uhai. Mukhbitun layyin, ni moyo ambao wenye udaini, wenye udhalili. Wathani yabisun mayitu, na moyo wa pili ni moyo ambao ni mkavu, moyo mgumu maiti. Wathalithu maridhun, na moyo wa tatu ni moyo wenye maradhi. Fa imma ila salama adna fa imma ila al-atabi adna, kwa moyo wenye maradhi ima uelekee kwenye usalama iwe karibu yake, au uelekee kwenye kuangamia uwe karibu yake. Waqad jamaa Allahu سبحانه وتعالى بين هذه القلوب الثلاثه بقوله نا Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusanya hizi nyoyo tatu katika kauli yake ndani ya suratu al-Hajj, ni aya ya 52 mpaka 54. Mwenyezi Mungu alikusanya hizi nyoyo za aina tatu, akasemaje Allah Subhanahu تعالى سمع وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي الا اذا تمنى القى الشيطان في امنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله اياته والله عليم. Hatukutuma kabla yako miongoni mwa mjumbe wala nabii isipokuwa idha tamanna, kuwa huyo nabii anapotamani kufanya jambo, alqa shaytanu fi umniyati, huyo shetani sasa anaingiza hisia zake katika matamanio ya yule nabii. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan, huyo Mwenyezi Mungu sasa anapita anafutilia mbali yale ambayo shetani amepachika mle ndani. Thumma yahkumu Allahu ayatihi, kisha Mwenyezi Mungu anapita, yahkumu Allahu ayati, anapita ananyoosha aya zake. Allahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hekima. Liyaj'ala Allahu ma yulqi ash-shaytana fitna, kwa sasa Mwenyezi Mungu anasema baada ya shetani kupachika
mambo yake katika hisia za nabii, Mungu anazifuta zile hisia, ananyoosha aya zake kwa nabii. Lakini Mwenyezi Mungu anasema liyaj'ala Allahu ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubihim marad, ili Mwenyezi Mungu ajalie yale aliyopachika shetani ni mtihani kwa wale watu ambao nyoyo zao zina maradhi. Walqasiyati qulubuhum, na wale ambao nyoyo zao ni nyoyo ngumu. Kwa hiyo tunaona kwamba shetani anapoingiza kitu katika mafunzo ya nabii ni kwa sababu ya kuwafitinisha wale wenye mioyo ya maradhi na wale wenye mioyo migumu. Wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id, na kwa hakika ya madhalim wapo katika taabu ya mbali sana. Kwa hiyo tunaona hapa Mwenyezi Mungu anasema nabii anapoletewa habari, shetani anatafuta kuingiza mambo yake mle ndani, lakini Mwenyezi Mungu anayaweka shetani pembeni. Lakini shetani yule yule yale aliyoyaleta yanakuwa ni mtihani kwa wale wenye mioyo ambayo ni mioyo yenye maradhi, na wale wenye mioyo ambayo ni mioyo yenye kukauka, ndio mioyo ambayo ni mioyo maiti. Kwa hiyo Mzungu anasema hakika madhalim wapo katika shiqaq, katika mfarakano wa mbali kabisa. Waliyalama alladhina utul ilm, na ili wajue wale waliopewa elimu ya Mwenyezi Mungu, annahu alhaqqu mir rabbi, kwamba mafunzo ya Mwenyezi Mungu ni haki itokayo kwa Mola wako. Fayu'minu bihi, kwa hiyo wale wenye elimu sasa ndio wale wenye mioyo safi, wale wenye kumjua Mwenyezi Mungu. Fayu'minu bihi, wataamini yale uliyoletewa na Mwenyezi Mungu. Fatukhbitu lahu qulubuhum, hapo nyoyo zao zitakuwa laini, nyoyo zitakuwa laini, zitakuwa zenye kunyenyekea. Wa inna Allaha yahdi alladhina amanu ila siratin mustaqim, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuongoza wale walioamini katika njia yenye kunyooka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi aya tatu Mwenyezi Mungu amezungumzia zile roho za aina tatu: moyo mgumu, moyo wenye maradhi na moyo wenye kusalimika. فجعل الله سبحانه وتعالى القلوب في هذه الايات ثلاث. Mwenyezi Mungu akajalia mioyo katika aya hizi ni mioyo ya aina tatu. Akaanza kuzungumzia kalbaini maftunai, akazungumza mioyo mbili, mioyo mbili ambazo ni nyoyo zenye fitina, zenye mitihani, zenye kuingia katika matatizo. Kisha akafuata wa qalban najian, akazungumza sasa moyo wenye kuokoka na matatizo. Fal maftunani, kwa hiyo mioyo miwili yenye fitna, alqalbu alladhi fihi marad, ni ule moyo ambao ndani yake una maradhi. Wal qalbu alqasi, na ule moyo ambao ndani yake una ugumu fulani. Wan naji, na moyo wenye kuokoka. Alqalbu almu'min, moyo wa yaminifu, moyo wa mu'minifu. Almukhbitu ila rabbi, moyo ambao unampelekea mu'minifu kujinyekesha na kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu na kujishusha chini ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Wa huwa almutma'innu ilayhi, na huo ndio moyo wenye kutulia kwa Mwenyezi Mungu. Alkhadi'u lahu, moyo ambao umenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Almustaslimu almunqadu, moyo ambao umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, umejishusha chini ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu,
Hizo ndizo mioyo za aina tatu au hizo ndizo vipengele vitatu vya mioyo, na ukichunguza vizuri unakuta kwamba hivi vipengele vitatu vinagawanyika kutokana na aina za wanadamu walivyo katika haya maisha ya dunia. Kwa hiyo kila mwanadamu ajichunguze, je, yupo katika kipengele gani? Yupo katika kipengele cha al-qalbu salimu, moyo safi, moyo unakuwa salama, au yupo katika al-qalbu al-mayit, au yupo katika kipengele cha moyo ambao ni maiti, au yupo katika al-qalbu al-marid, au yupo katika moyo ambao ni maradhi, ambao kwenye usalama haupo na kwenye umauti haupo, upo kati kwa kati. Una madini za aina mbili, madini za usalama na madini za kufa. Kwa hiyo umo katika maradhi sasa. Hisia itazochukua zikiwa nyingi utakuwa salama. Kwa vile vile hisia itazochukua katika huku, katika huku nafasi pa kufa, kwa hiyo moyo huu utaangamia. Kwa hiyo ndugu zangu mnanifuata, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie atumishwe na kuwa mwema, atujalie atupe nyoyo zenye kuwa salama, na siku ya kiyama tufue hali ya kuwa tuko na nyoyo zenye kuwa salama. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran shekhe wetu, ala kujaze kila la kheri kutokana na darsa nzuri ambayo umetupa. Naamini kwamba wako wengi mamia wa watu ambao wametufuata, na mimi naamini kuwa watakuwa wamepata faida kubwa. Ila kuna baadhi ya mambo fulani fulani ambayo tumetaka tutuweke ndani, kama vile nasema confusion, yani kuna misharabaka ambayo watu wanaingia ndani. Na nimekusikia vizuri unatuzungumzia namna tatu, moyo tofauti ya namna tatu. Kuna moyo ambao ni moyo ambao umesalimika, lakini moyo ambao umemwelekea Mwenyezi Mungu, kuna moyo ambao umekufa, na kuna moyo ambao ni moyo wa magonjwa. Lakini tulikuwa tunataka tujue wakati wa mauti mtu anafariki, kinachokuwa kinatoweka kwa mtu ni hizi moyo na aina zake tatu au ni nini? Kwa sababu hapa kuna watu wanakutambia kwamba mtu amekufa, amekata roho. Hatujue ni hii moyo ambao inakuwa na vipengele vitatu ndio unakuwa umekufa, ama kuna utofauti baina ya roho. Naam, hapo umezungumzia kipengele kingine ambacho labda tutazungumzia baadaye, ambacho tunazungumzia sasa kinaitwa roho. Ndio, kuna moyo na kuna roho. Moyo ni kile kinyama nyama kinachopatikana mwilini. Kisha roho sasa ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu aliweka ndani yake msingi wa uzima, msingi wa uhai. Kwa hiyo mwanadamu anapofariki sasa, kwamba ni mawasiliano ya ule uhai na mwili inaachana. Kwa hiyo mawasiliano ya roho na mwili vikiachana, ndipo mwanadamu anakuwa katika hali ya kufa. Kwa hiyo sasa yeye anapokufa, ni moyo wake umeachana na mwili, moyo unaondoka, mwili unabaki. Hapo anakuwa mwanadamu. Lakini sasa hii kinyama nyama huwa kinabaki tu, kinabakia mwilini, sababu kile ni kinyama. Kile ile ambayo ni msingi wa uhai, msingi wa uzima, imeondoka. Na ile ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu alisema ndani ya Qur'an, wasalunaka anruhu, wanakuuliza kuhusu roho. Ile roho ni amri rabbi, waambie roho ni miongoni mwa amri za Mungu. Ile amri ya Mungu sasa ya uhai ikitoka katika mwili, ndio mtu anakufa. Ndio Mungu anasema kwamba utitu mina mjini ila kani. Nyinyi wanadamu hamjapewa ujuzi. Ujuzi kwa katika kadogo tu. Kwenye vitu vya Mungu mmepewa kadogo. Hamjapewa vyote ambavyo Mungu anajua. Na mshala Sheikh wangu, yani navyomuelewa Sheikh upande wangu, kuna utofauti mkubwa kati ya moyo na roho. Kinachokufa ni roho kuachanika na mwili, lakini moyo utabaki umesimama, lakini huko ni kile kinyama nyama anachotuelezea Sheikh wetu. Na mimi nadhani kuna mambo mengine ambayo Sheikh ameizungumzia kuhusikana na wale wahitaji wawili
ambao wanapatikana katika moyo. Kuna umetuzungumzia kwamba kuna mmoja anaita katika njia ya Mwenyezi Mungu, anamuelekeza mtu kwa Mungu, na kuna mwingine ambaye anaita watu katika jina katika mambo ya kiulimwengu. Lakini kidogo haujatuweka wazi shekhe, awa wahitaji ni viumbe au ni dhamira ya mtu? Hapo tutaka utuweke wazi. Wahitaji wanaomuita mwanadamu kupitia ile roho yake ambayo ni roho yenye maana, au wahitaji au ni kuita hao ni hisia zake ambazo zinagubika katika mfumo wa mawazo yake. Unaona? Kwa hiyo kuna hisia fulani zinamuita kwenye matamanio, na kuna hisia fulani zinamuita kwenye mambo ya heri. Kwa hiyo yeye anakuwa katikati, kwenye akiegemea zaidi ndipo anakwenda. Kama ni kwenye heri, anamili kwenye heri, anaegemea kule, na kwenye atakuwa mili zaidi. Kama ni kwenye shari, ataelekea kule kule kwenye shari. Kwa hiyo ni hisia fulani zimo katika akili ya mwanadamu, ndizo zinakuwa karibu na ule moyo ambao moyo wenye maradhi. Na maana kuna watu wanaozungumzia kwamba hiyo dhamira, kwamba ni kuna wengine wanasema kwamba ni malaika, na mwingine anasema kwamba kuna shetani humo ndani. Sasa maki huu malaika anakuita kwenye kheri, shetani anakuita kwenye shari, ndio kuna baadhi ya watu wanavyofasiri hivyo. Hata tulikuwa hatujui kama hiyo tafsiri yao iko sawa, lakini unavyotuambia kama kuna dhamira mtu ameumbwa nayo, ndio inakuwa inafanya maamuzi niibe ama nisiibe. Unaona, katika dhamiri ya mwanadamu, ile dhamiri ambayo inampeleka katika maovu, ile ni dhamira ambayo imetokana na Ibilisi, na ile dhamira ambayo inampeleka katika heri ni dhamira inatokana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanadamu kutokana na maumbile yake hapa duniani yuko katika vita za aina mbili: ima amkimbilie Mwenyezi Mungu au amkimbilie Ibilisi ambaye ni shetani. Kwa zile hisia nzuri zinatokana na Mwenyezi Mungu, zile hisia mbaya zinatokana na Naam, insha Allah, ndugu zangu katika Dak TV, naona vile vile muda utakuwa umetuacha. Tumekurupuka mpaka kwenye dakika 51 tunakwenda hivyo, lakini sema kwamba mambo mazuri hayakawe na kuisha. Sema tu ningempa shekhe dakika moja labda kuweza kutoa usia wake wa mwisho kulingana na mada ambayo ametupa. Sijue jambo la mwisho la kimsingi, shekhe, umetupa mada nzuri. Sijue watazamaji, wasikilizaji watako kufuata maeneo mbalimbali, unawaelekeza nini kulingana na mada hii ambayo umetupatia ili kuweza kufunga kipindi chetu cha leo? Naam. Maelekezo au nasaha yangu ya mwisho ni kwamba tujitahidi tutoke ndani ya dunia hii hali ya kuwa tupo na moyo ambao ni moyo safi, kwa sababu kabla Mungu anasema siku ya kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin sadid, ni siku ambayo mali na watoto hawatamkalia mtu yoyote isipokuwa yule atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mwenye moyo safi. Kwa hiyo tujitahidi Naam, insha Allah, hii ndio usia wa Sheikh wetu ambaye anaitwa Sheikh Mwisho Kasim, na tunasema tena kwa muda mwingine muwafaka, ala kimwezesha kunapo uhai na afya. Tunasema tena Sheikh, karibu katika darasa ambayo inabaki nyuma kidogo, inasema kwamba kuhusikana na habari ya roho, maana najua hapo kuna wengi ambao watapata faida nyingi sana na kujua kati ya mwili na roho kipi kinachoelekeza kingine kuweza kutenda jambo fulani, kwa sababu hii ni mada ambayo inazagaa kwenye miji. Lakini Dak TV 1
ipo kwa ajili yako. Usikose kusubscribe, kushare kwa marafiki na ndugu zako wengine, kuwarushia mambo ambayo tutakuwa tunakuletea kila Jumapili, Mungu akituwezesha, pamoja na Sheikh wetu Sheikh Morisho Kasim, tukisema wabillahi taufik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.